still happening, but. Messenger King, holding brief for Mr. King and Jimmy. So the IO was coming to the court. John Doe. If I have, and I have no intention to touch your honor, this can be closed so that we can take plea. Wapidu Meleo. Uamuzi walipeana faili kwa ofisi ya kiongozi wa mashtaka na uamuzi kafikia kwamba mshukiwa wa kwanza atashtakiwa, lakini wewe utachukuliwa kama mshahidi wa pande ya mashtaka. Kwa hivyo naomba hii faili ifungwe ndio huyu mshukiwa wa kwanza aweze kusomewa mashtaka. The accused is admitted to a bond of 1 million shillings with one surety of similar amount or a cash bail of 500,000 shillings. Hearing on 6th of August before this court, mentioned on 18th of June.